My name is Masoud. They call me Masoud Kipanya, Ali Masoud, whichever way you want to use it, they call me. I'm a political cartoonist, I'm a radio presenter, producer, TV presenter, producer. I'm a father also. how do I start talking to you guys? I'll be mincing Swahili, Ingereza, Chakona Chagani. I've read a lot of books. About entrepreneurship. A lot of books. I've read a lot of stories about people who started Coca-Cola, Pepsi, Nike, Adidas. And I remember all the time I was reading this book by Trump. What is his name? Donald Trump, yes. He calls it university, blah, blah, blah. Lakini, kila nilipokuwa nikimaliza, naona niko pale pale. And I read stories about these people. Alafu, napanga na, it's like you feel like, wow, now I'm about to, I'm about to make it. But it's still, nafika mwisho siku unakuta things do not turn the way you want or the way you expect them to come. Na sio tu nilikuwa nasoma, at the same time nilikuwa na nifanyia kazi, always, busy doing, trying to kuanzisha vitu, mfanye hiki, na ubishi wote ule ambao nilikuwa natumia. Nilikuwa nafanya, lakini still vitu vilikuwa havienzi. Na sio kwangu peke yangu. Kila nikiwaangalia wajasiriamali wengi, watanzania wengi ambao wanahangaika kuanzisha vitu, they get stuck along the way. Kama ni biashara, kama ni duka, kama ni njia zozote, lakini wanakwenda kwangu. Sasa, you reach a point where you start. Unaanza kufikiria hawa ni waandika au ni waongo. Unaanza kufikiria kama mwalimu alikuwa anasema unapita FM na kufundisha. Then you start thinking, tatizo liko wapi? How come nafuata maelekezo yote lakini still vitu havitokezei hivyo ambavyo nataka? Then I started realizing that ndani yetu kuna vitu vingi sana. Kwanza nikaanza kujiuliza entrepreneurship, what does it mean? Kagundua kwamba maana yake hasa, definition ya entrepreneurship ni mtu ambaye anayeanzisha na kuendesha biashara ama project, lakini akiwa yuko tayari kuchukua risk zote zinazokuja, na anaweza kaanza hata akiwa hana kitu kabisa. Lakini mtu huyu lazima awe amepambanua na sifa za kuwa ni awe ni innovative, lakini pia awe creative, ndio anaweza akafaa kuitwa mjasiriamali. Ukaangalia kundi la hawa watu ambao mimi nawaita ama wanaitwa wajasiriamali, nikagundua kwa sababu ya mazingira, most of us are being pushed into becoming wajasiriamali. Kama unavyoona leo hii, wasanii wa Bongo Flava ni wengi sana, kwa sababu mtu yote akiingia mafuni anaweza kaimba kubwa na ope. Kwa hiyo anaweza kaenda studio akarekodi kama ni artist wa Bongo Flava. Kwa nikakuta vitu vingi sana ambavyo viko ndani ya sifa hizi za mtu kuwa ni mjasiriamali, wengi wetu hatuna. Tumetimuliwa huko ambako
kama vijana na watu wengine, we were supposed to be, now it's like we have no alternative. We all want to get into business, doing business. When I was growing up, I remember in our street, Magomeni, you know, we used to have a street of about 20 houses with only one shop. La Mchaga, au Mpemba, au Toyota, like in only one shop. The rest of the people were not business people. They were working, making money, getting money from somewhere else. They come to spend to go into more about Uganda. Like now, a street of about 20 houses has about 15 shops. Who's gonna buy Wanani? Zamani mtaa mmoja una duka moja, we all go there. We all go there. Lakini now mtaa mmoja una maduka 15, mtaa wenye nyumba 20. 15 shops. Ama 15 chips sijui na nini, ama 15 haircutting salons ama whatever, lakini it's like yani vitu vimejaa na mimi. Kwa hiyo ndani yake mbele kuna real business people. But then also we have people who are taking chances simply because there's nothing to do. We have no other ways of getting money. So kwenye biashara ni sehemu ambayo hatukatazwi. Hakuna mwajiri kusema kwamba we have to liaze nini, uwe na PhD ama uwe na whatever. As long as you can count money, you can buy and sell, it is a free. Yani uwanja ambao uko huru. Lakini pia nikaje nikaangalia kwamba okay, inaweza kuwa ni sababu moja ya a reason why we fail when it comes to business. Lakini another thing ambayo nilikuja nikaiangalia kwamba why do we read a lot about kina Trump, kina nani, alafu still hatuendi. Nikaachana na hawa sasa, hawa wafanyabiashara ambao ndani yake real people na watu ambao sio wafanyabiashara. Nikakuta our society, I mean these countries, these poor countries like Tanzania and other African countries, the power of buying among these people, I mean iko tofauti sana na leo ukisimama Oxford pale London, ukaona namna ambavyo watu wanaingia katika shops talk on a daily basis, coming up with mifuko, wameshafanya shopping. Ukiangalia Tanzania na hizi nchi nyingine za kimaskini, it is not like that. I mean, I look at myself, I try to count some my pairs of jeans that I have. Some are 7 years old. Now, what went to go even, you know, jeans, t-shirts. Tell us, ask jeans, you know, you bought it in 2000 still in 2, and you still wait. Now nobody's asking you, come on, you una kaka, una kwenda club, una pendeza, kwa una ofisini, una pendeza. Yani it's like when we buy these on board, we have them buy. We don't do shoppings on a weekly basis, we don't do shoppings on a daily basis, because we cannot afford. People are so poor kuweza kumundu kufanya vitu. Brother Pali nafikiri, I think kama sipi kama sina hakika sana, lakini you're part of Stairs, am I right? I have a limited audience. Mtu anaanzisha franchise, yeah, McDonald's ama Stairs or whatever. Look at the number of people who can afford to go and eat kule. Lakini we can't see. I don't know, we are being blinded by what, but we cannot see. But people, ukisema wasabu, ukisema na mwangele huyu mtu, how many times anakwenda Stairs ama McDonald's kama ni kwa kama nini? Ukisema mfunge kingere utakuja na kuja mara. After that, 4 or 5 weeks yuko, anakwenda tena, anakwenda mara. Namna hiyo, lakini hatufanyi
kama ambavyo sehemu nyingine za dunia wanafanya. Why? Because the power of spending iko chini sana. Power of spending chini sana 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 sana. How do you penetrate as a napenya vipi kama nisema? Because ideas ambazo tunazitengeneza, they are meant to be business so that we can sell even service some things. Again, how do you prosper katika mazingira kama hayo ambayo 90% of the people cannot afford to spend? People, watu hawawezi, hawana nguvu, lakini machoni ukiwaona huwezi ukiwa, kwa sababu sisi wote most of us ni wanafiki, kwa sababu we can't afford, lakini we tunafanya kama vile okay, we drive nice cars, lakini kiukweli if you look at us ndani, we can't run these cars, we can't live in the houses that we live, lakini we try believing kwamba, you know, you never know vitu vinaweza kubadilika. Kwa hiyo nikaikuta hiyo hali ya umasikini ambayo unamtupia nani sasa mzigo huu, kwa sababu mjasiriamali hawezi kwenda katika mazingira ya namna hii, mazingira ambayo watu hawawezi kununua product ambayo anaitengeneza. Sasa nikirudi kwenye sababu niliyokuwa nimeambiwa, Masoud, we want you to come and be one of the key speakers. You know, we want you to talk about how to solicit funds to finance the projects and everything. The first question that came to my mind, in fact, the question I asked Baraka was, what? How? I don't know, sababu hakuna hizo hela zenyewe. Ukichukua mkopo au ukichukua kama mkopo na mfano za wale watu ambao wanatoa fedha, unarudishaje hela katika mazingira? Mimi nazungumza kwa sababu niko kwenye field. Sizungumzi kutoka kwenye vitabu kwamba nasoma na nini. Nimefanya vitu vingi sana. Hapa shop, hapa Millennium Towers. Sio tu kwamba nauza nguo, I established some kind of clothing company, you know, I design clothes. Natengeneza, nianza, started doing it in China, you know, India. Lakini problems ndani yake zinaingia, matokeo yake ni kwamba unakuta productivity inakwama, kwa sababu sometimes when you go to China and you know, ukiweka hiyo order, it takes about 3 to 6 months before your mzigo kufika. So if you're talking about being a fact, you know, if you're talking about fashion, that means even the trend in a watch as well with kids, zimetoka jeans, skin jeans, kuna mama huyo umetengeneza January ifike mwezi wa 9, wanaambia hiyo skin jeans imeshatoka push. Kwa hiyo hapo shop, kwa hiyo naishi katika mambo na najua haya maisha ni mengine. Hata nilikuwa nakaribishwa kwenye mfumo wa maisha class, yes, we did it for about 2 years, we are doing it this year, lakini kwa hiyo naishi, nafanya hivyo vitu, sio kwamba nahadithiwa, nafanya. And I see how difficult it is, and I see how hard it is, na pamoja na advantage ambayo ninayo, so like na watu wanakufahamu, unajulikana, you go to Vodacom, you go to these people, but still, wezi, sasa najiuliza, mimi nafike katika stage ya namna hii, hawa watu wengine